Hello dears, karibuni tena katika channel yangu hii. It's your auntie Esther Moshi. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, basi usipite bila kusubscribe, share and like, comment hapo chini. Na kama ni mwenyeji, basi endelea kukaa hapa kwa kila video ambayo nitakuwa na share nanyi. Leo tunaenda harusini. Siku yangu ilianza hivi. Nilienda saluni. Saluni hii inaitwa Mary Light. Iko pale Sinza Mori, opposite na sheli ya Big Boni, panatazamana na zile ATM za CRDB. Saluni hii ni nzuri na inatoa huduma nzuri, ni wewe tu unataka nini utahudumiwa. Mimi nilienda kwa ajili ya kutengeneza kucha na kupaka makeup usoni ili nipate kamuonekano amazing kwenye hii siku ya harusi ya Bwana na Bibi Ramadhani Kombo. Baada ya kufanyiwa simple makeup na kutengeneza kucha, nilipata kamaonekano kazuri kabisa na karembo, na nilivaa dressing white. Kutokana na dressing code ilikuwa ni white, black, red and golden. Mimi nilivaa white. Sasa hapa nilikuwa najiangalia angalia vizuri, nguo imekaa sehemu yake kabisa. Na sasa tunaenda zetu ukumbini. Ukumbi ulikuwa uko pale City Mall, floor ya nne. Haya sasa, twende zetu ukumbini tukajumuike kwenye harusi ya Bwana and Baby Ramadhani.
Leo mnaweza mkawa na hali nzuri, baba una kazi, kesho ukawa una kazi, lakini mama anatakiwa avumilie. Sio leo una kazi, kesho mambo yamekwenda ovyo, tayari mambo yanaanza kugeuka. Na wewe baba, huyu ni kama ua, ni tunda, tuseme ni tunda. Kwa hiyo pia vile vile unatakiwa uwe muwazi kwake. Uwe muwazi kwake. Mtoto wetu Jauna pamoja na Ramadhani ni watoto wangu na ni marafiki zangu. Ndio maana wanasema sisi tunamuita huyu mama ni marafiki zangu. Jauna ni rafiki yangu sana. Na ninampenda na yeye ananipenda. Mama ananipenda. Ninashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kama mzazi, kama mlezi. Watoto hawa ni wazuri. Wana heshima, kwa hiyo natumaini hata ndoa yao itakuwa njema. Ninawaombea dua njema katika ndoa yao, wakaishi vyema, wakapendane, wakavumiliane. Ndio jambo jema katika ndoa yao. Kwenye magumu, kwenye mazuri, maana magumu yapo, mabonde yapo, kuna kupungukiwa, kuna kuachishwa kazi, kuna kufanya nini, lakini kuvumiliana ndio jambo jema. Mimi naombea dua, naombea baraka, mafanikio, wakafanikiwe na wakapata watoto wakalee vyema. Amina. Na wakawapende wazazi wao pande zote mbili na ndugu wote wakavumiliane. Maana kuvumilia. Amina. Zaidi ya hayo sina mengi, naombea dua njema. Na mfanye maendeleo ndio jambo la msingi. Uchumi mkalie na maisha yenu. Amina. Sina la zaidi, nawatakia heri. Mungu Mwenyezi Mungu awatunze. Amina. Amina. Amina mama yetu. Tumpokee mama jamani. Habari za jioni tena. Bibi na mabwana. Nzuri. Napenda nimpatie mke wangu mpenzi zawadi hii ya pete. Basi kila atakapokuwa naenda au anasafiri kiangalia atakuwa nakumbuka. Huu ni upendo wangu kwake. Tumekuja hapa kwa kushuhudia matukio, angalia kwenye screen ya mbele. Alafu tutashangilia kisha mveshe. Kibusu cha kidole Ramadhani. MC mbea lakini. Fanya yako. Mtoto kimondele.